umefanya kazi nzuri na sisi pia tuna benchmark kutoka kwako. Heko kwako sana. Pamoja na huyu mheshimiwa tumetengeneza team ambayo inaitwa team Gram. Hiyo team inasikiza ufisadi kwa mbali, inahudumia. Hiyo team inasikiza uongo kwa mbali, inahudumia. Hiyo team inasikiza corruption na inahudumia. Na hiyo team itahakikisha Wakenya wapate haki zao. Huyu mheshimiwa wa Mchongwa, this is the only man in UDA. Wale wengine wote wabaye skadu wakana na mlemi ya lomi. Manake huyu mheshimiwa kama kuna shida anaamka anasema watu wangu wa Dunguri ndio nitawatetea. Na anawatetea. Ushuru ikiongezwa anakataa. Mambo ya corruption ikitoka anapiga. Chochote kikitokezea mbovu anapiga. Finance bill anakataa. Na nyingine fertilizer mbovu anakataa. Kwa hivyo huyu mheshimiwa bwana Roba, bwana Roba, umeoa ndume kamili. Huyu mwanamke ni shupavu. She's a strong lady and she's admired across the country. Wale watu wa Embakasi East wananiambia nisalamie wa Mshomba. Nikienda kule Nyanza wanasema salamia wa Mshomba. Tukienda kule Eastern wanasema salamia wa Mshomba. Tukirudi hapa Central wanasema. Kwa hivyo wa Mshomba kila maha. Mheshimiwa, kazi nzuri unafanya. Jambo nyingine kwa hawa wanafunzi wetu, siku ya leo tuko hapa kwa sababu ya watoto wetu. Na watoto wetu mimi nikiwaangalia najiona, na nikijiangalia nawaona, kwa sababu mimi pia nilitoka katika familia iliyo chini kimaisha kule Kisumu nilenda slums. Na ni elimu ndiyo itakutoa kwenye janga la shida. Ni elimu ndio itakutoa kwa umaskini. Kwa hivyo kwa watoto wetu, mhakikishe ya kwamba mpate elimu iliyo bora, sio bora elimu. Na tunaambia serikali